Ati, naweza taka kwa hii kabambe, nipate 4G smartphone. Wewe wacha. Yaani mnasema bali ya kujikaza, ninaweza pata smartphone mpya na 20 bob peke yake daily. Ati, badala hii tochi yangu naweza nunua hiyo 4G smartphone niangaliange vitabu kwa mtandao. Na ni 20 bob pekee daily. Pata smartphone mpya kuanzia 20 bob daily pekee ukilipa mdogo mdogo. Weka down payment ya 1000. Lipa kuanzia 20 bob daily kwa miezi 9. Piga *544# kuona kama unafaulu kupata 4G Neon Ray Pro inayokuja na screen kubwa ya kutazama video, battery inayodumu, space mingi ya kuweka picha na videos, HD camera na apps zote za Google unazopenda. Kuma bei ya smartphone hapa. Kao bei ya smartphone. Si hapo Safaricom ni yako kabisa.